There's some things that are meant to be, and that you make him better me. Every day I love you. I never thought that dreams came true. Comme ça,
DJ, ladies and gentlemen.
人老师去问，我带爸爸去，你的爷爷嘞？你多少了？希望你喜欢。Noting that when you have created the universe, you created even this day that will be a special day to come and celebrate the wedding of our dear brothers and sisters. We want to thank you, Heavenly Father, because you appointed this day and it has come to be. We thank you, Heavenly Father. Whatever we do, Heavenly Father, bless us in a very special way. And when we leave this place, we will say we have something years to come that we shall remember. Be with us in the beginning as we sail through up to the end and even the continuity of this life on earth. Bless each and every person who has come because we put it on air and it on air, put it in the petition here. We thank you, Heavenly Father. Bless even our minister as he officiates this occasion, even the elders and the members of this church. For we pray this in Jesus' name. Amen. You may be seated. And we thank God for this day. Since we have come here from various places, Sukimau has come here, here here. This is PCS and Cuthbert, Red Hill Parish, Geisha Presbytery. Na naomba ya kwamba, msikie mko, kama mko sio Kimaru. We have just provided the venue because this church is one, isn't it? So feel welcome. I want to introduce a team that is here with me so that we make sure your stay here is as comfortable as possible. The team, Kelvin, Nora, Ruben, and Kashi. This is the team that is here to represent the rest of the church. We have Ruben there. This is Nora. She takes care of the premises when most of us are not here. Then we have Kashi. Kashi is the registrar of the church. Then we have Kevin, he is in charge of the PA system. Na tulitumwa na wenzetu ambao hawangeweza kuwa pamoja nasi, tuambie ya kwamba mmekaribishwa hapa na msikie kama mko nyumbani. I want to familiarize us with the geography of this place. Outside here there is a block, a nice house. That is where we have our ladies and our gents. It is clearly marked. In front here we have the where the boys and the girls will go to help themselves. Then at the back, on the other side of the fence, we have where the ladies and the gents will go. It is our prayer that your stay here will be a blessing to yourselves and to us. And once again, we are honored to have you and to see you. God bless us all. Thank you very much. Now we feel we belong and we can proceed with it. Someday we see. See, you may wonder why you are here. Why you are quiet? Yes. Why you here inside, isn't it? You never appreciate it. You have to hear your voice. Why are you here inside? And you are doing with your language. Appreciate it. You want to know what you are doing. Thank you.
msijali hata wakisimama leo msijali, si ndio? Hata wakisimama. Thank you.
Lakini hiyo yote utaedit. Sidiyo? Hiyo magombano yote usiweke. Wana zifuwe. Anyway, at least we need some discipline. We need some discipline, guys. I mean, in fact, imagine the church is supposed to be the most disciplined place. Lakini tukifanya namna hii kidogo kidogo puuza, it can be very serious. Sorry for the interruption. The machine has, you're sorry for that. So now, but you must dog, you must stay there. Sorry for that. So let us go on. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyefanya mbingu na dunia. Rafiki zangu, tumekusanyika hapa mbele zake Mungu na ushirika huu kuunganisha Bwana Mshina na mke wake Helen katika ndoa. Ndoa ni njia ya maisha tuliyopewa tangu mwanzo wa uumbaji. Nayo ilibarikiwa kwa kuwako kwake Bwana Yesu alipofanya muujiza wake wa kwanza katika harusi kule Kana ya Galilaya. Maandiko matakatifu yanafundisha kwamba ndoa ni ya ulimwengu mzima na kwamba ni mfano wa umoja mtakatifu kati yake Kristo na kanisa lake. Na kwa sababu hiyo, ndoa isiingiwe kwa mzaha au bila fikra nyingi. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizomfanya aianzishe. Ilianzishwa kwa manufaa ya wote wawili na maisha ya pamoja ya mwanamume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ilianzishwa kuwawezesha mwanamume na mwanamke kujenga nyumba pamoja na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa. Maana ndoa inapoheshimiwa, watu wanatosheka. Walakini ndoa isipoheshimiwa, taifa linashindwa kufanikiwa. Basi kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mke inawapasa kupendana, kuheshimiana, kusaidiana na kuelewana, kama vile Paulo alivyowaandikia wa Efeso katika waraka wake wa 5 mstari wa 21 hadi 33 kama tutakavyosomewa sasa hivi. Ephesians 5 from 21, and we'll continue. Submit to one another out of reverence for Christ. Wives, submit to your husband as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of church, his body, of which he is the Savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her.
na nyinyi wenyewe. Na waapisha kama mtakavyosimama mbele zake Mungu katika siku ile ya hukumu, mkijua jambo lolote la kweli linaloweza kuwazuia msifunge doa na muliseme sasa. Nyinyi wawili. Bwana asifiwe. Bwana Steven. Kuna sababu? Hakuna. Hakuna sababu. Yele, unaye? Hakuna. Wapigieni makofi tuendelee. Na kwa kuwa hakuna kizuizi chochote, hebu tumuombe Mungu apate kuibariki ndoa ya watumishi wake. Naomba hii mkeka tuwekewe vizuri. Wapige magoti. Hapa. Kanisa, naomba tusimame tuombe na hawa wawili, Stephen na Helen. Mwenyezi Mungu, Baba yetu mwenye huruma na tena rehema nyingi, tunakusifu kwa ajili ya vipaji vyako vyote na wema wako kwetu sisi. Hasa tunakushukuru kwa kipaji hiki cha ndoa na umuhimu wake katika jamii yetu. Wabariki, tuomba, watumishi wako hawa, Stephen na Helen, ambao karibu wataunganishwa katika umoja huu mtakatifu. Wajalie wanapoanza maisha yao ya ndoa, wawe na mioyo ya uaminifu na nyumba ambamo mambo ya Kristo yatainuliwa juu. Ebu wafanye agano pamoja mbele zako, wakijua kwa ukamilifu maana ya kiroho ya viapo vyao. Tuomba haya yote pamoja na msamaha wa dhambi zetu zote katika jina la Yesu Kristo.